Nzuri, tunasikitika kwa sababu tumetoka, lakini game ilikuwa nzuri. Tumepambana kadri ya uwezo wetu. Nafikiri mechi ilikuwa kiufundi zaidi. Ni makosa machache tu ambayo yameweza kutokea katika game na goal moja limeamua matokeo. Mmoja wa wachezaji ambao alikuwa na performance nzuri leo ni Kevin Nash. Umemsubstitute kipindi cha pili ambaye alikuwa anaonekana kutrack mikimbio ya Aziz Ki na Aziz ameingia kambani kwenye extra time. Ile ilikuwa unamuokoa asipate second yellow na kuepuka red card ama ilikuwa ni sababu ya nafikiri umejijibu. Ushajijibu tayari. Ulimuokoa asipate yellow card. Ambaye alikuwa anamtaki Aziz. Ilikuwa ngumu kumweka player mwingine ambaye atamtaki Aziz chini. Ah, hata tulomuingiza amefanya hiyo kazi. Umeona kwa sababu amefunga. Lakini mpira uwezo kumkaba. Hata kama alicheza wakati yupo nation lakini alikuwa vivyo hivyo anakosa nafasi. Kwa hiyo ndio mpira unavyokuwa. Young Africans wametoa mchezo mzuri sana. Na wao condition ya uwanja kwa wanajao mzuri kwenye terms of playing na ku take possession. Kwako ilikuwa rahisi kuweka mifumo yako kwenye mazingira ya uwanja huu? Nafikiri uwanja wote tumecheza umumu, ndio uwanja wetu. Labda na sana sana tuongeleta magodoro tuyatandike hapo ndo kidogo ingekuwa tofauti. Lakini uwanja ndio huo wa mechi, umeona? Kwa hiyo sisi mimi kwa sababu nimefungwa siwezi kutoa kisingizio cha uwanja. Lakini nawapongeza wachezaji wangu. Wamecheza mechi moja nzuri sana. Kwa hiyo sina cha kuwadai. Kwa aina mpira ambao umecheza hasa